Tokapo duol mane kaunti ma Siaya en ni gavana ma kaunti ma Siaya migosi James Orengo koro to okwayo piny owacho ma pacho kaendi mondo oru timo nonro ewi gino ma bende nokelo muoch manoero mar ndege kata kalapapla manokelo lal mar ngima jolweny 10 kama noting'o mane en jatend jolweny e pacho kaendi jamadar Francis Ogola. Jatelo noero ne oloso e gweng' mago eko ma Kauga gi Alego Usonga e kinde yik mar jamadar Francis kata e kinde yik mar Sajni Clifford Somondi ma bende en achiel kuom jolweny manoriko idho kalapapla manoyudo masira ma kamano ero ka bende okwedo chenro ma piny owacho manigodo mano mar tero obila ma pacho kaendi mar kelo kwe e pinyno ero mar Haiti eko wacho ni kata arita ma piny Kenya pod yomyom kendo obila go eko owinjore ti godo e pacho kaendi ne medo rido arita makare. He works as a supplier, class one. Have your summon as his soul to Cossel. Was it put here? To me, Mzika Shuja. Shujaa ambayo alikuwa pamoja na jemedari mkuu ya majeshi ya Kenya ambayo ni mtoto yetu pia. General Ogola pia alikuwa mtoto yetu kutoka hapa Alego Usonga ambayo umetoka Siaya. Lazima serikali iweke bidii zaidi kuona ya kwamba kuna usalama popote katika Kenya, na hii swala ya kupeleka watu kule Haiti ama Haiti karibu na Amerikani lazima tuichunguze sana. Huwezi kwenda kwa jirani kupoesha ama kuleta usalama kama boma yako haina usalama. Lazima iwepo usalama katika boma yako kwanza ndio unaanza kuleta usalama katika boma la jirani. Na lazima tuulize swali, kwa nini jemedari ambayo alikuwa anaongoza majeshi yote katika Jamhuri ya Kenya kama anaweza kuingia kwa ndege, na huyu mtoto yetu aliingizwa kwa ndege ambayo haikufaa? Mtu kama general anaingia katika hiyo chopa kwa sababu uliona hata Ruto akikimbia na chopa mbili tatu, na huyu ameenda tu na chopa moja sawasawa askari hata yeye. Kwa hivyo hii lazima ichunguzwe ni nini, na hii chopa ambao huu mtoto wetu alikufa ndani yake ilikuwa imefanya service lini, ilikuwa imeletwa lini, na ilikuwa inaendeshwa kwa njia gani, na ilitoka wakati gani, na hii amri ya mambo ya shule, how can you send a chief of defense forces to inspect schools?